pongezi zende kwenu wa musika kwa nzuri zenu kazi wallahi munasifika kwa nzuri zenu kazi wallahi munasifika rabbi mola tawajazi muzidi kunawirika twataka mujue hili leo mupate hakika mupate kutaamali haya tunayotamka mupate kutaamali haya tunayotamka mtenda mema kwa kweli kwa mola mefaridika twatoa zetu pongezi zende kwenu wa musika kwa nzuri zenu kazi wallahi munasifika kwa nzuri zenu kazi wallahi munasifika rabbi mola tawajazi muzidi kunawirika hongera kwa mufanyayo kutenda yalo ya kheri ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri ndiyo mola apendayo basi nasi tukithiri twatoa zetu pongezi zende kwenu wa musika kwa nzuri zenu kazi wallahi munasifika kwa nzuri zenu kazi wallahi munasifika rabbi mola tawajazi muzidi kunawirika ya kheri ndo ya kuigwa mifano ni kama haya kwa mola takujalipwa yalo zaidi ya haya kwa mola takujalipwa yalo zaidi ya haya kwa naitaka kujua ni pepo tajipatia twatoa zetu pongezi zende kwenu wa musika kwa nzuri zenu kazi wallahi munasifika kwa nzuri zenu kazi wallahi munasifika rabbi mola tawajazi muzidi kunawirika tunawapa shukurani walosimama kwa hili izidienu mizani kesho kwa mola jalali izidienu mizani kesho kwa mola jalali muwe na tumwa amini kipenzi chetu rasuli twatoa zetu pongezi zende kwenu wa musika kwa nzuri zenu kazi wallahi munasifika kwa nzuri zenu kazi wallahi munasifika rabbi mola tawajazi muzidi kunawirika dua tunawaombea kwa mola alo karima muzidi kuendelea kutenda yaliyo mema muzidi kuendelea kutenda yaliyo mema nyuma musijeregea musonge mbele daima zende kwenu wa musika kwa nzuri zenu kazi wallahi munasifika kwa nzuri zenu kazi wallahi munasifika rabbi mola tawajazi muzidi kunawirika twataka mujue hili leo mupate hakika mupate kutaamali haya tunayotamka mupate kutaamali haya tunayotamka mtenda mema kwa kweli kwa mola mefaridika twatoa zetu pongezi zende kwenu wa musika kwa nzuri zenu kazi wallahi munasifika kwa nzuri zenu kazi wallahi munasifika rabbi
Mola tawajazi muzidi kunawirika. Hongera kwa mufanya kutenda yalo ya khiri, ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri. Ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri. Ndiyo Mola apendayo basi na sintu kithiri. Tuatuze tupongezi zende kwenu wa musika, kwa nzuri zenu kazi walahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi walahi munasifika. Rabi Mola tawajazi muzidi kunawirika. Ya khiri ndo ya kuigwa mifano ni kama haya, kwa Mola takujalipwa yalo zaidi ya haya. Kwa Mola takujalipwa yalo zaidi ya haya. Kwa naitaka kujua ni pepo tajipatia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa salatu wa salam ala rasulillahi wa baadi. Wallahi alhamdu al-yatim project group kama ada na desturi yake kuweza kuwafikia mayatima, wajane na maskini na wasojiweza mjini na vijijini. Leo tumeweza kufika eneo bunge la Kaloleni, Makomboani, tukiwa tumeweza kuwaletea ndugu zetu kama hawa wenye uhaba wa kiu na njaa. Tumewaletea maji katika msikiti huu wa Islamu, ama waumini waweze kupata maji ya kuweza kufanya ibada, na wanakijiji kama hawa na wao waweze kusitirika katika masiku baadhi ya masiku wanaofuata. Tukawaletea gari moja la maji kutoka kwa wa sister from Dubai. Tuko naye Sheikh wetu Sheikh Muhammad Abdi Obo, ama chairman wa Al-Yatim Project Group, na yeye pia anao maneno mawili matatu ataweza kutupatia. Shukran, karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiu hakika hali ni nzito na hali ya kusikitisha. Lililo sikitisha mimi zaidi na mno na sana, hata mutaona katika video yetu mahali wanapotawadha ndugu zetu hawa wakati wa swala. Ina maana maji yale yakikauka hata hawana mahali pa kutawadhia. Kwa lugha nyingine ni kwamba hata mimi na wewe tukiambiwa tutawadhe kwa maji yale, wezekana sababu tukasema hatuendi kuswali. Lakini kwa nyoyo zao kwa kupenda ibada na nyoyo zao za imani kwa kushika Uislamu, maji yale yale ndio wanaotawadhia kwa wao kufanya ibada ya swala. Hawana maji mengine. Basi tulipopata taarifa namna hali ilivyo, na sisi kawa ni wenye kufika hapa kwa taufiki Allah tabaraka wa taala, baada ya kupata amana kama alivyosema ndugu yangu Othman, kijana ambaye kwamba ameshikilia kwa wingi masala kama haya na yeye kutembea vijijini. Na hii pia ni tangazo na vijana wengine waweze kusimama pia kufanya mambo kama haya, kwa sababu ni fahari kwetu kuona vijana namna wanavyojitokeza na kuiga mifano yetu kama sisi tulivyoiga mifano ya waliotangulia kwa kazi kama hizi. Kiuhakika ni mambo mazuri na mambo muhimu sana. Dada yetu aliyoko Dubai, Mwenyezi Mungu ambariki na Mwenyezi Mungu amhifadhi kwa siku ya leo katika mwezi miongoni wa miezi mitukufu katika mwezi wa Muharram, ikiwa katika siku ya Taswa tumeweza kuwafikishia maji kama haya vile vile kama tarehe 27 katika mwezi wa Julai. Hapa tuko na kiongozi wao, tumkaribisha na yeye atupe neno la shukrani. Karibu sana. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu alotujalia tukawa ni wenye kupata neema kama hii kutoka kwa ndugu zetu kutoka sehemu ya mjini. Manage sisi tukiwaona hawa wamefika maeneo kama haya, basi sisi huona tuko pamoja na wao na huwa tunafurahi kabisa. Kwa hivyo shadha tunashukuru kwa wale wote ambao wamejitolea kuhakikisha kwamba tumefikishiwa neema ya maji kama hii. Na tukasema ya kwamba iwe hili jambo lililofanyika leo liwe ni mwanzo na pia lisiwe ni mwisho, liwe ni lenye kuendelea. Kwa hivyo ishadha ni kama vile alivyozungumza kwamba sisi katika maeneo ya kutawadha ni kule chini. Tutawadhe ndio tuje tuswali. Basi yale yakikauka ndio basi huwa mambo ni kubambanya bambanya, lakini hivi tunashukuru sana na nina imani ndugu zetu wakiona hii video basi huenda kila baada ya muda tutakuwa tukipata maji. Matangi tunayo, ila tu ni gari kama ile tupate maji, basi tutakuwa tukishukuru zaidi. Kwa haya machache
na mengi. Tunayo mengi ya kuwaomba ndugu zetu kama vile tulivyoomba kwamba tunahitaji angalau darasa mbili, madarasa, manake sisi tuna huu msikiti tu lakini hatuna madarasa. Sasa tukipata kama darasa mbili hapa tukijengewa, watoto watakuja kusoma na vile vile kina mama katika maeneo haya ni hivi mnavyowaona wanahitaji kusoma pia. Kwa hivyo hizo darasa nafikiri zikijengwa, basi huenda Uislamu katika maeneo haya huku nayo ikazidi kupanuka. Kwa haya machache na mengi, wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam. Zende kwenu wa musika kwa nzuri zenu kazi, walahi munasifika kwa nzuri zenu kazi, walahi munasifika. Rabi mola tawajazi muzidi kuna wirika. Twataka mujue hili leo mupate hakika, mupate kutaamali haya tunayotamka, mupate kutaamali haya tunayotamka. Mtenda mema kwa kweli kwa Mola mefaridika. Twatoa zetu pongezi zende kwenu wa musika kwa nzuri zenu kazi, walahi munasifika kwa nzuri zenu kazi, walahi munasifika. Rabi mola tawajazi muzidi kuna wirika. Hongera kwa mufanya yoku tenda yalo ya khiri, ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri, ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri. Ndiyo mola apendayo basi na sintu kithiri. Twatoze tupongezi zende kwenu wa musika kwa nzuri zenu kazi, walahi munasifika kwa nzuri zenu kazi, walahi munasifika. Rabi mola tawajazi muzidi kuna wirika. Ya khirina.